katika jamii yetu kuna watu ambao wanajipa ubora kwamba rijal ni yule kuwa na mke wengi, kuwa na wake wengi. La wallah, mwanaume wa kweli hatetereki na biashara na mauzo katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha sala. Mwanaume wa kweli hatetereki. Wa aqulu khitama, na nasema kwa kuhitimisha ya kwamba yeyote ambaye hasali hafai kuozeshwa mtoto wa kike ambaye anasali, na mtoto wa kike ambaye hasali hafai kuozeshwa kijana ambaye anasali. Huu ndio ukweli. Na yeyote katika wale wenye ndoa hawasali wajue ya kwamba wanafanya makosa na ndoa yao ina mashaka, ni juu yake kuvunjwa hii ndoa. Kwa maana yeyote ambaye hasali si ndugu yetu katika dini. Inawezekana akawa ni ndugu yetu katika nasab, lakini si ndugu yetu katika dini, katika masala ya imani si ndugu yetu. Kwa sababu gani? Leo nimewaandalieni mada. Amma jina langu ni Nasir. Idha aratta qul asadullah. Pindi unapolisikia jina hili popote hapa Tanzania, ujue ni mimi. Insha Allah. Wa amma leo sanatakallam ani salah. As-salah, as-salah, as-salah. Wa ma malakat aymanu. Sala, sala, sala. Na wale ambao mnaomiliki majumbani kwenu, sala. Hii sala zimekuja nyingi katika nususi kuja kuwekea ubora wa sala. Qala rabbuna fi kitabihi al-karim, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wamefaulu waumini, wale ambao katika sala zao wana khushuu, wana unyenyekevu. Yeyote ambaye hasali hawezi kuwekwa katika kundi la walio faulu, na hawezi kuwekwa katika kundi la watu walio kuwa na imani, bi maana umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbuna fi kitabihi al-karim, utlu ma uhiya ilayka min al-kitab wa aqimis sala. Soma kile ambacho umepewa wahai katika kitabu, kisha simamisha sala, kisha dumu na sala. Vipi wewe unaiacha sala? Hii tunazungumzia ubora wa sala. Qala rabbuna fi kitabihi al-karim, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta. Hifadhini sala na sala ya kati na kati. Huu ni ubora wa kuhifadhi sala. Na tutaangalia an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fasalahu an afdhalil a'mal. Kuna mtu alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na akamuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na amali ambayo ni bora sana. Qala sallallahu alayhi wasallam as-salah. Mtume akasema sala, thumma qala ma, qala as-salah, thumma qala ma, qala as-salah. Ule mtu akasema kisha amali ipi ambayo ni bora? Mtume akasema sala. Kisha amali ipi ni bora? Sala. Mtume alirudia sala mara tatu. Na hii inatujulisha nini? Juu ya ubora wa sala. Yeyote ambaye mwenye kujinasibisha na Uislamu, ukweli wa kujinasibisha, basi asimame na sala kama inavyotakikana. Kwa sababu gani? Tutataja miongoni mwa faida za sala. As-sala tuma'aninatul qalb. Sala ni kitulizo cha moyo. Sala ni rahatun nafs. Ni raha ya nafsi ya mtu. Mtu anatulizana. Kwa sababu gani? Hii sala, as-sala huwa dhikri. Sala ni dhikri. Na Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, ala bidhikri Allah, ala bidhikri Allah tatma'innu al-qulub. Jueni ya kwamba kwa kumtaja Allah zinatulizana nyoyo. Vipi wewe uswali afu unataka nyoyo yako iwe na utulivu? La wallah, haiwezi kuwa na utulivu moyo wako mpaka utakaposwali. Wakadhalika, miongoni mafaida za sala ni mtu kukatazika na maovu na machafu. Qala rabbuna fi kitabihi al-karim inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hakika ya sala inakataza kutokana na maovu na machafu. Yeyote atakayesali kisawa sawa atakuwa amekatazika na mambo yale machafu, zina na nini, kuiba. Anakuwa na imani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hili tutaangalia mtu aliyeipoteza sala anakuwa katika hali gani. Qala rabbuna fi kitabihi al-karim,
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. ولكل بعد يمتم من منبي وتوانبا وليبتز الصلاة نوات هوا وكيندي متمنية ينيوزاو فاكا وكفكية وينجيني kuendea zina, wengine kuendea ushirikina. Allah anasemaje? Fasaufa yalqauna ghayya. Saufa harfu tanfis, saufa ni baada ya muda kidogo wataingia katika hasara kubwa sana, katika adhabu ambayo ni kali. Ayyuhal hadirun, katika hili sasa tunaangalia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna man lam yuhafidh hadhihi as-salawati laysa lahu nurun ولا برهان ولا نجاة اليوم القيامة. يهوت أنباء حتى يفادي ذي الصالة هانا يي نور كتير ولا هانا يي كفاول بلا الله سبحانه وتعالى كسبقاني. وكذلك يحشر ما أئمة الكفر أتففلي وفاموج نوال وكوب وكفر مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف أتففلي نح فرعون نح هامان نح قارون وأبي بن خلف نتناجوا أبي بن خلف نو فرعون وأمه بيبيون ففريونا. أيها الحاضرون، وكذلك كسباب في هذه الدقائق المعدود توانغالي نيبي حكم يمتو علي يتصال فموجنا كوة كتك حكم يمو أشاج وصال كنا اختلاف زوانا چون ميمين وأونغا مكون وانا چون يمبا وانا سيما إنه يكفر mtu ambaye anaiacha sala anakufuru. Wayuktalu kafiran, na anauawa aliyakuwa ni kafiri mtu huyu. Kwa sababu gani? Tunazo dalili ni nyingi sana. Qala rabbuna fi kitabihi alkarim fa in tabu wa aqamu ssalata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din. Ikiwa watatubia na wakasimamisha sala kisawa sawa na wakatoa zaka, hao ndo ndugu zenu katika dini. Bimaana yeyote ambaye hasali si ndugu yetu katika dini. Inawezekana akawa ni ndugu yetu katika nasab, lakini si ndugu yetu katika dini. Katika masala ya imani si ndugu yetu. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala qal an ashabi saqar, kutokamana na watu ambao wataingia katika moto wa saqar. Qal ma salakakum fi saqar, kipi kilichofanya muingie katika moto wa saqar? Qalu lam nakum minal musallin, hatukuwa ni wenye kusali. Tujue ya kwamba ukimwona mtu amekufa aliyakuwa hasali, mafikio yake ni katika moto wa saqar, tumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika, katika jamii yetu kuna watu ambao wanajipa ubora kwamba rijal ni yule kuwa na mke wengi, kuwa na wake wengi. La wallah, bal rijal, mwanaume wa kweli kweli ni yule ambaye anasimama na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. قال ربنا في كتابه الكريم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ميونغوني مؤمن كنا ونومي وكساوة الساوة ونومي ومتكليزا هادي أنبا ومكبليانا الله سبحانه وتعالى. أحديبي نكفوات ممرش نكويكتاز مشاف نمأوه na hawapo ambao waliopita, waliopita bimaana masahaba na wale wema waliopita, na wapo ambao bado wako hai ndio sisi. Usijipe kwamba wewe ni rijali alafu usimamishi sala, na ukisimamisha sala huzitendei haki, huzihifadhi. Hii ni kosa. Kwa sababu gani? Qala rabbuna fi kitabihi alkarim rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Mwanaume wa kweli hatetereki na biashara na mauzo katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha sala. Mwanaume wa kweli hatetereki. Wa aqulu khitama, na nasema kwa kuhitimisha ya kwamba yeyote ambaye hasali hafai kuozeshwa mtoto wa kike ambaye anasali, na mtoto wa kike ambaye hasali hafai kuozeshwa kijana ambaye anasali. Huu ndio ukweli. Na yeyote katika wale wenye ndoa hawasali wajue ya kwamba wanafanya makosa na ndoa yao ina mashaka, ni juu yake kuvunjwa hii ndoa kwa sababu hasali. Inabidi umpe nasaha, nasaha mwenza wako. Akikataa
unaachana naye, unalinda maslahi ya dini, unalinda maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndo wanaume ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja, si kama wengi wanavyodhania kwamba ukiongeza wake ndo unajiita mwamba. La wallah, bali mwamba ni nani? Ni yule ambaye anasimamisha sala ya jamaa msikitini, ma'al jamaa, ayyuhal aba, ayyuhal ummahat, as-sala, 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 wama malakat aymanukum. Wa ala hadha يقول ختاما كان كلام النبي صلى الله عليه وسلم قليلا مفهوما واضحا وعلى هذا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته علمي pambo na ni utukufu kwa yule aliyekuwa na elimu lakini akamalizia kama mtu ana adabu katika elimu yake ndugu zangu na wapenzi watukufu hatuwezi tukafaulu la khaira fi man lahu aslun bila adabin hakuna elimu hakuna kheri yoyote kwa yule ambaye atakayekosa adabu katika elimu yake katika utafutaji wa elimu ama yule ambaye atakayepambika na hiyo elimu baada ya kuipata kwake kuna sharafu kuna utukufu kuna kuheshimika kuna kunyanyuliwa daraja katika maisha haya ya dunia leo tunaona watu wanawaradi Mashekhe wakubwa waliofanya juhudi kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madai baadhi yao kwa kukosa adabu ya elimu yao wanatukanana. Yasubbu ba'dhum ba'dha. Mtu anamtukana mwingine kwa kutafuta umaarufu, kwa kujulikana. Inajulikana ni ulimwengu wa Facebook, TikTok, WhatsApp kwa ajili ya kupata watu, mtu anaona ni bora kuwafedhehesha wengine. Ismi Umar Na mimi ni mwanafunzi katika mahali al-hikma katika marhalatu hii ya idadia. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuhudhurisha mada ya adab katika elimu. Kama mlivyofahamu kwamba katika utafutaji wa elimu ama yule ambaye atakayepambika na hiyo elimu baada ya kuipata kwake kuna sharafu kuna utukufu kuna kuheshimika kuna kunyanyuliwa daraja katika maisha haya ya dunia mpaka maisha ya kesho akhera Allah subhanahu wa ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja wale ambao walioamini miongoni mwenu na wale ambao waliokuwa na ilmu. Lakini ukiangalia mwisho wa hii aya ndio imekuja maneno haya. Kisha ikamalizia Allahu bima ta'maluna khabiri. Lakini mwanzo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Enyi mlioamini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita walioamini. Anawapa amri. Mtakapoambiwa fanyeni nafasi hapa kuna amri na kuna adabu maana yake hii ni amri itakalopatikana hapa ni adabu ili amri hii ipate kutekelezeka hili ni tendo la adabu watakapoacha nafasi kwa ajili ya ndugu zao wengine wakaja kukaa katika zile nafasi mtakapoambiwa fanshuzu ondokeni fanshuzu afu ndio ikaja yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Bimaana kuwa na ilmu, kunyanyuliwa daraja, na kule kumuamini Allah subhana wa ta'ala ndugu zanguni biduni adabin, hakuna mmoja yoyote, mtu yoyote atakaye nyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhana wa ta'ala, pasina kuwa na adabu katika ilmu. Ndugu zanguni, ama ndugu zangu wa hikimu wenzangu tunao maliza katika daraja hii, tujipambe na akhlaq, tuwe na adabu njema katika kutafuta kwetu ilmu. Kwa sababu hii irtifa'u darajat wana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi yake aliyosema nyingine wa ma tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah hakunyenyekea mtu hakuwa na tawadhu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua mtu huyo daraja maana yake hii kunyanyuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna kuendana na adab atawadhu bimaana adamu ta'ali watakabur kuto kujikweza
kuto kujiweka juu na kuto kuwa na kiburi. Hii ni adab. Tuwe na adab katika elimu zetu. Tuwe na adab kwa mashehe wetu. Kwa sababu tukikosa adab ndugu zangu ni elimu yetu inakuwa haina manufaa. Tukikosa adab elimu yetu inakuwa haina manufaa. Al-ilmu zainun wa tashrifun li sahibihi. Fatlub hudita fununa al-ilmi wal-adaba. Wala khaira fiman lahu aslun bila adabin. Hatta yakuna ala mazanahu hadiba. Abu al-Aswad Duali, rahimahullahu ta'ala, anaeleza haya maneno. Al-ilmu zainun wa tashrifun li sahibihi. Ilmu ni pambo na ni utukufu kwa yule aliyekuwa na ilmu. Lakini akamalizia kama mtu ana adabu katika elimu yake ndugu zangu na wapenzi watukufu hatuwezi tukafaulu. La khaira fi man lahu aslun bila adabin. Hakuna elimu, hakuna khairi yoyote kwa yule ambaye atakayekosa adabu katika elimu yake. Leo tunaona watu wanawaradi mashekhe wakubwa waliofanya juhudi kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madai baadhi yao kwa kukosa adabu ya elimu yao wanatukanana. Yasubu ba'dhum ba'dha. Mtu anamtukana mwingine kwa kutafuta umaarufu, kwa kujulikana. Inajulikana ni ulimwengu wa Facebook, TikTok, WhatsApp kwa ajili ya kupata watu. Mtu anaona ni bora kuwafedhehesha wengine. Watu wanawatukana mpaka walimu wao. Enyi ndugu zangu, wenzangu ambao tumetaharaj, tujipambe na adabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunyua. Na kama tutakosa adabu katika elimu yetu, basi hawa tunawaona baadhi ya wengine tutawakosea adabu. Anasema mmoja kati ya walimu, haya maneno yenye hikma ndani yake, akisema akiwa anamuhadithia mwanafunzi wake, u'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu ramani. Nime namfundisha kulenga, anasema namfundisha mwanafunzi wangu kulenga kila siku. Falamma ishtadda sa'iduhu ramani, zama pale ambapo mkono wake sasa ushajua kulenga, yule mwanafunzi aligeuza ule kama ndo mshale akamlenga mwalimu wake. Kajua kulenga shabaha, sasa kamgeuzia mwalimu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa adabu. Kwa hiyo tukijipamba na adabu ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua. Maneno miongoni mwa wanafunzi wa Imamu Malik, anaitwa Abdullah ibn Wahbi, alisema sahabtu al-Imama Malik 20 ama. Nimekaa nimemsuhubia Imamu Malik miaka 20. Fata'alimtu minhu ilman fi amin. Nimechukua kwa Imamu Malik elimu ndani ya mwaka mmoja. Wa'alimtu na nikafahamu kutoka kwa Imamu Malik, kuchukua kutoka kwa Imamu Malik adaban fi 19 sana. Na nimechukua kwa Imamu Malik miaka 19 kujifunza adab. Wa ya laitaha kanat kulluha lillah. Anasema Abdullah ibn Wahbin, laiti natamani ingekuwa miaka yote 20 ningejifunza adab kutoka kwa imamu wao. Wenzetu walikuwa na adabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawanyanyua. Kwa hiyo kama tunatafuta kuwa na adabu, enyi wanafunzi wenzangu, tujipambe katika elimu yetu, tujipambe na adabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunyanyua duniani mpaka kesho akhera. Tukikosa adabu ndugu zangu, elimu yetu itakuwa haina faida. Sisi ni pambo. Sisi ndo maalim, sisi ndo mabango, tunakwenda kuutangaza Uislamu. Tunakwenda kuhudhihirisha dini ya Kiislamu katika heshima yake. Kama tutakosa adabu katika elimu zetu, umma utafisidika.
wale ambao wengine tutakao wafundisha nao wataharibika. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii elimu imesimama hapa mbele yenu, lengo na madhumuni na makusudio makubwa kabisa ni kukumbushana hakuna kudunia hii ya Uislamu. Na ukumbusho wetu wa leo utabeba mwani isemayo tawakkal ala Allah والقناعة بنعمي. يا الحاضرون الآن أبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيلة كم شهون كزنون لتواصل شكوينو وفهم ونفهم وقصة. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الخليفة سليمان بن عبد الملك ذات اليوم في الحج جبين الإسلام مجاسك الكوتشنغوز خليف انتط عبد الملك كاتك حجة. وحينما كان يصلي عند الكعبة إن وكات كنغزه يلبك وكصالي مبالي الكعبة رأى أعرابيا بجواره بعد صلى إن ترتيب صلى أكمونا بيدوي بمزيوات فتوجه إلى العربي وطمأن إليه بعد كمونا بديوله أن يبوا كمونا أنك كتنائي لبدوي ثم قال له كش كنغزه akasema kumuuliza yule bedu kwa namna alivyomuona na muonekano aliyokuwa nao, akamwambia halaka haja tunakudhiha, akamuuliza je una shida yote nikusaidie. Faqala al-arabi, ndipo akasema bedu huyu kumjibu kiongozi Suleiman bin Abd al-Malik, inni astahyu min Allah an akuna fi baiti, hakika mimi ninamuonea haya Allah jalla fi ula nikiwa katika hii nyumba yake. Wa asala ahadan ghayrahu, na nimwombe au nitake msaada kwa mwingine kinyume asiyekuwa yeye Allah jalla fi ula. Nikizanguni katika imani, majibu haya ya huyu bedui wallah yana mazingatio makubwa sana ndani yake. Namna gani kaonyesha tawakkuli hii kwamba yeye katosheka na Allah tu, wanahitaji msaada mwingine asiyekuwa Allah. يا أحبة في سبيل الله قصة كنندلاء. فلما خرج الأعرابي من المسجد وكتمباو ألبطوك بديو لمسكتي مشى الخليفة سليمان بن عبد الملك خلفه. نبعبو كنقول سليمان أكو شكناي أكو كوانا جوا نمنقاني فايدا زيب نزباتا كون أكو سيدية وليه وجب الله أكم فاتا يبدو يتين مرنجين يمانيما مبقى كم فكية. ثم قال له كشك سيمطي لكم بيا لقد خرجنا الآن من المسجد. أنا من بيا أكواتك بيسصة تمتوك مسكتيني ولكونونا هايا كله تلبقوك تكنين بأ الله تمتوك فهل لك حاجة نقضيها؟ أكمولي ذاتين أجي ونشد يوت أما هنا حاجة يوت قصيرية ميمي. فقال الأعرابي انتو زنقون كتك إيمان ببيولك سيمكم ديمو كنغوزي خليفة سليمان. أكمامبيا أمن حوائج الدنيا أم من حوائج الآخرة؟ أنا مريزة جي ما يتجي هايا ما الشدة ونطاك كنصيرية نكتك شدة زكي دنيا أما شدة زكولي آخر. ننالجي بجنغوزي هوي. فقال له أكسيم أكمامبيا تينا من حوائج الدنيا أكمامبيا كيكاميمي أنت كنصيرية كنك شدة زكي دنيا كواني آخرة miliki ni wenyewe Allah jalla fi'a, hakuna mwenye kumiliki mambo ya akhira isipokuwa Allah tu. Akamwambia mimi nitakusaidia kuna kwa shida za kidunia. Faqala al-arabi, izangu ni katika imani huyu bedui akasema tena kumjibu khalifa Suleiman bin Abd al-Malik, sikiliza majibu haya Allah, majibu ambayo yanaonyesha tawakkul kubwa kwa Allah na kutosheka kuridhika na zile neema za Allah jalla fi'a. Anasema bedui kumwambia kiongozi huyu Suleiman, inni lam atlub bidunya mimma yamlikuha, anambia hakika mimi bwana sikuitaka dunia hii ama sikuiomba dunia hii kwa yule mwenye kuimiliki dunia hii. Fa kayf atlubuha mimma la yamlikuha, anamwambia na vipi sasa nitake dunia hii kwa yule asiyemiliki nini? Hii ni tawakkul kwa Allah, ndugu zangu wa Islam, na kutosheka na zile neema za Allah jalla fi'ala. Yuzangu ni Waislamu, kisa hichi ndipo kilisha hapa
مانجز بين موجز لا بدون نيني وجمبا كساتك نيني مضموني يقوصلش كساتك كسيتي مريانا اللانغو نمضمون تشكوي أواني التوكل على الله والقناعة بنعمه لازم أسس كمؤمن وإسلام كجملة ترضيك نتوشيك نعمة الله لبلا فيلة مولك الله وكل جنب كما نمنا الفقوة بدهوه البومونية شكين غول سليمان يكوهي كشتوكل كو الله كشرذيك نكيلة لله اليمقاوية الله فيب من هاوه تتجمي أما تمولك مجينة سيكو الله كل لازم أسس ديات نظرون وإسلام كما أمين وإسلام كو جملة تمولك الله يا الله ما أنا مش أسمى ذنى القرآن وعلى الله فليتوكل المؤمنون كل لازم أجيك كما أميني تنجد كو أمين وهل أجو تمولك الله وكل جامل نظرون وإسلام هنو جمهور طوالي سنمنجي يزيالة kwa muda ni mchache basi nitaishia hapa na pamoja Allah sote kwa pamoja tujalie minalladhina yastami'una alqaul fiyattabi'una ahsana amin wa ila huna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hivi ratiba yetu inatupeleka katika mada ya 4, thamani ya wasomi katika jamii yetu ya Kiislamu na jamii ya wanadamu kwa ujumla. Mada hii itafikishwa na wanafunzi wa mwaka wa pili na mwaka wa tatu al-idadi. Na mada hii mheshimiwa mgeni rasmi itafikishwa mbele yako na mbele ya hadhara hii kwa kutumia takriban lugha 4. Tukae kimya tusikilize lugha ambayo wewe utakuwa unaiambua basi itakuwa ndio lugha iliyokuwezesha kufahamu hii mada. Alhamdulillahilladhi faddala bani Adam bil-ilmi wal-amali ala jami'il alam. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. بعد الشكر والثناء لله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون كما قال الله عز وجل إن للمتقين مفازا. All praise be to Allah, with whose graces the good deeds are completed. The most blessings to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, whom Allah sent as a mercy to mankind and upon his household, companions and followers till the last day. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja kabla ya kupoteza muda, bila ya kupoteza muda, naichukua nafasi hii kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kuzihusia nafsi zenu na kuyusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ndugu mgeni rasmi, Sheikh Taha Suleiman Bane, muhadhiri wa kimataifa, fadhilatu Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad Al-Ahdal, wageni waalikwa, mudiru wa mahadi al-hikma Abu Muhammad Awad Hassan Sulu, wazazi sambamba kabisa na walezi na wanafunzi wote wa mahadi al-hikma, ninawasalimia, ninawaamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum
ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, katika siku hii tukufu kabisa, siku ambayo kwamba wanafunzi wa Mahadi al-Hikma na viongozi wote walikuwa wakisubiri kwa hamu, kama ilivyo ada Waislamu pindi wanapokutana, Waislamu pindi wanapokusanyika, basi husimama wengine kwa ajili ya kuwakumbusha wengine. Hivyo basi itifaki imezingatiwa. Mbele yenu ni wanafunzi wa mistawa miwili tofauti. Mustawa wa kwanza ni thani i'dadia, na mustawa wa pili thalith i'dadia. Ndugu zangu katika imani, baada ya kujitambulisha kwa mfumo kama huo, moja kwa moja tutaelekea kutambulisha mada yetu ambayo imebeba ujumbe unaosema ubora wa elimu na wale ambao kwamba wameibeba hiyo elimu. Na kutokana na ukubwa wa siku yetu hii ya leo na wale ambao kwamba wamehudhuria, hii mada tutaihudhurisha katika lugha kuu nne. Lugha ya kwanza itakuwa ni lugha ya Kiarabu ambayo ataitawalia ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu Yasin almaarufu kama Msudani, na lugha ya pili itakuwa ni ya Kiingereza ambayo ataitawalia ndugu yangu Ibrahim kutokea United States of America, na lugha ya tatu itakuwa ni lugha ya alama, lugha ambayo ataitawalia ndugu yangu Abdul Latif almaarufu kama Dai kutokana na ukubwa wa shughuli hii. Na wahudhuriaji wapo wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewajalia neema ya kuona lakini akawanyima neema ya kusikia, hivyo basi tumemwandaa ndugu yetu kwa ajili ya wao kupata faida. Na lugha ya nne ni lugha ya Kiswahili, lugha ambayo hata mtoto mdogo ukizungumza atakuelewa. Itaenda nayo mwanafunzi Khalid bin Said. Ndugu yangu, tutaanza mada yetu. Na katika hiyo mada yetu sasa, watu tunawaomba wakae wasikilize ili waweze kupata faida. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu azza wa jalla: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يعني يرفع الله الذين آمنوا بإيمانهم درجات والذين أوتوا العلم بعلمهم درجات. قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. وقال أهل العلم مفهوم هذا الحديث أن من لم يرد الله به خيرا لم يفقهه في الدين. وصدق الشاعر حين قال: ما الفضل إلا لأهل العلم إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء. ووزن كل امرئ ما كان يحسنه والجاهلون لأهل العلم أعداء. ففز بعلم ولا تجهل به أبدا فالناس موتى وأهل العلم أحياء. Yes, as our beloved brother Yasin from Sudan, he has just recited the verse of Quran, verse 11, Surah Al-Mujadilah. The translation of that surah is that Allah will exalt in degree those all of you who believe and those who have been granted knowledge. After that, our beloved brother Yasin from Sudan, he has just recited the hadith directed to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. He says, the Messenger of Allah, may Allah grant him peace. Allah knows. He said that whoever Allah wants good for,
Allah will exalt him, or Allah will grant him the understanding of the religion. After that, he just recited the meaning of the hadith. It's the opposite. It means that whoever Allah does not want good for, Allah will never ever grant him the understanding of the religion or the understanding of the deen of Islam. After that, he recited the poem. The poet was right when he said, the merit is only for those who have knowledge. They are the guide, the right path to those, for whoever who seeks knowledge, deen, al-Islam, or education. After that, the ignorant one is the enemy of those who have deen. Last but not least, the people are dead, but those who have knowledge, those who have deen, those who have education, they are alive. Tunaendelea tarjama yetu kwa lugha kuu ya Kiswahili. Allah tabaraka wa taala anasema ya kwamba anawanyanyua wale ambao kwamba wameamini kwa kutokana na daraja za imani zao, kuwapandisha katika daraja za juu kabisa, na hakuwaacha wale ambao kwamba wamepambana, wamehangaika kuitafuta elimu mpaka wakaipata na watu wakanufaika kupitia wao. Allah tabaraka wa taala akasema na yeye kuambia wale ambao kwamba wamehangaika kuitafuta hiyo elimu kwamba anawanyanyua wale ambao kwamba wamehangaikia ile elimu kutokana na elimu zao daraja za juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume anasema hakika Allah tabaraka wa taala akimpenda mja, akimpenda mtu, basi humfanyia wepesi katika kuielewa, katika kufahamu dini yake, katika kumfahamu yeye Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wanawazuoni wamekuja na kinyume kuitafsiri hii hadithi ya kwamba wanasema Allah tabaraka wa taala ikiwa hata mtakia mtu kheri, basi hawezi kumuongoza katika dini. Mshairi anasema ya kwamba hakuna ubora isipokuwa ubora wote, ubora mwingi kabisa wanaondoka nao wale watu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amewapa elimu. Na sio tu amewapa elimu, bimaana kwamba wameitafuta hiyo elimu, Allah tabaraka wa taala akawafanyia wepesi katika kuipata. Mshairi akaendelea kusema, akasema wale ambao kwamba wenye elimu ndiyo kioo katika jamii, ndiyo mwongozo katika jamii, basi wale ambao kwamba wanaitaka ile elimu, wanataka kuongoka, basi wasuhubiane nao. Mshairi akaendelea kusema, kuwapigia mfano watu wenye akili. Akasema watu wenye akili ambao kwamba akili zao zinafanya kazi kabisa kwa watu wenye elimu, basi wanakuwa wapole. Kwa watu wenye elimu ni wenye kuheshimu, kwa watu wenye elimu ni wenye kusuhubiana nao. Na wale ambao kwamba akili zao wanazijua wao, akili zao wanazifanyia kazi kwa jitihada ambayo kwamba wanayo wao, wanavyojua wao, bimaana ya kwamba watu wenye elimu wao wanawaona ni watu wa kawaida, wanawashusha daraja. Hivyo basi mshairi akasema, usikubali wewe kuwa mjinga kila siku, soma elimu mtambue Mola wako, kwa sababu watu wa elimu sifa yao, watu wa elimu, baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala amewafisha watu, lakini watu wa elimu sifa zao ni zenye kubaki, athari zao ni zenye kubaki. Katika shairi hili tumeona ya kwamba Allah tabaraka wa taala amewabakisha wale watu ambao kwamba wenye elimu kutokana na elimu zao, bimaana wanaendelea kutajwa baada ya kufa kwao, na athari zao ni zenye kubaki. وقال صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث: إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. قال مصطفى نور الدين رحمة الله عليه: من ذاق ظلمة الجهل أدرك أن العلم نور. Yes, our beloved brother Yasin from Sudan, he has just recited the hadith
narrated to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he said the Messenger of Allah, when a man dies, his good deeds come to an end, except three things: ongoing charity, beneficial knowledge, and the child who will pray for his parents. How can we get the child who will pray for his parents? That question comes from you, our parents. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, pindi mmoja wetu, pindi mmoja wenu anapotengana na maisha ya duniani, basi matendo yake yote yamesimama. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hajatuacha hivi hivi, akasema isipokuwa yale matendo ambayo kwamba mtu ameandaa. Mtu manake amekufa, akaunti zake zote zimeisha, haziwezi kumuingizia kwa sababu hafanyi kazi. Hivyo basi Mtume akasema isipokuwa baadhi ya akaunti, akazitaja akaunti tatu. Akasema akaunti ya kwanza ambayo kwamba mtu akitengana na dunia zenyewe zinabakia ni zenye kumuingizia kinu wa mgongo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kuitaja, akasema akaunti ya kwanza ni sadaka yenye kuendelea, ni sadaka ambayo kwamba ni itaendelea baada ya kufa kwako. Je, sadaka yenye kuendelea mfano wake ni upi? Tutapiga mfano. Mfano wa kwanza wa sadaka yenye kuendelea, mtu amefariki, lakini kabla ya kufa kwake mathalan alichimba kisima, watu wakawa wananufaika na maji yake. Baada ya kufa kwake kisima bado kipo, basi kila watu wanavyoendelea kutumia yale maji, na wao na yeye anaendelea kupata kinua mgongo chake. Na sadaka ya pili, mathalan mtu amejenga madrasa au amejenga msikiti, athari yake ni yenye kubaki, bi maana watu wanatumia baada ya kuwa yeye yupo hai na baada ya kufa kwake. Kwa kupitia hivyo basi kinua mgongo chake kitakuwa ni chenye kumfuata huko huko. Akaunti ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ni elimu ambayo kwamba itampatia mtu manufaa au ni yenye kupatiwa manufaa. Vipi elimu itapatiwa manufaa? Mathalan mtu ameisoma ile elimu, baada ya kuisoma ile elimu akaifundisha, basi kitendo chake cha kuisoma na kuifundisha baada ya kufa kwake, ile athari ni yenye kubaki, kinu wa mgongo kitamfuata huko huko alipo, kwa sababu Allah si mwenye kumnyima mtu malipo na jitihada zake. Ndugu zangu katika imani, kabla hatujapoteza muda, tunaendelea, tunamalizia akaunti ya mwisho ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameitaja, ambayo akaunti yenyewe inahitaji maandalizi mengi sana. Mtume akasema akaunti hiyo kuitaja ni mtoto bora, mtoto mwema, si mtoto mwema peke yake ambaye atamuombea dua mzazi wake. Ndugu zangu katika imani, wazazi walezi, nataka niwaachie maswali ambayo kwamba ni ya kujiuliza. Je, mtoto mwema vipi anapatikana? Na kiwanda kipi kinazalisha watoto wema? Na hao watoto wema wataweza vipi kuwaombea dua wazazi wao pasipo na elimu? Hayo maswali naomba muondoke nayo, mkayafanyie kazi ili muweze kupata faida na watoto wenu. Ndugu zangu katika imani, Mustafa Nuruddin anasema ya kwamba yoyote aliyewahi kuonja ladha ya kuwa mjinga, aliyewahi kuonja au aliyopitia katika kiza cha ujinga, basi atambue ya kwamba huyo mtu ana uhakika jambo la elimu kuwa ni nuru kwake. Bi maana ya kwamba mtu alikuwa hajui chochote, baada ya hapo akasoma, kile kitu ambacho kwamba alikuwa akijui atakiona ni cha kawaida, kwa maana atajiona sasa kupitia elimu yangu mimi nipo katika nuru. ميز الله بين أهل العلم ومن سواهم من عباده. قال تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
وقال الله عز وجل أيضا إنما يخشى الله من عباده العلماء. Yes, Abilash Brown has seen from Sudan, he has just recited the verse of Quran, Surah Zumar and Surah Al-Fat. He said that, are those who know equal to those who know not? And Surah Al-Fat means that, it is only those who have knowledge among its slaves that fear Allah. Only Allah is the Almighty of forgiving. Ndugu zangu katika iman, tuko katika kipengele cha mwisho kabisa. Tunamalizia mada yetu. Mada ni ndefu lakini kutokana na muda basi tutakwenda na muda. Allah tabaraka wa taala amewatenganisha na kuwatofautisha wale ambao kwamba wana ufahamu na wale ambao kwamba hawana ufahamu. Kama Allah tabaraka wa taala amewatofautisha, basi sisi ni wajibu wetu pia kuwatofautisha. Mtu mwenye elimu kumweka katika sehemu yake na yule ambaye kwamba hana elimu kumpa haki yake. Je, wewe na mimi tunaweza kuwatofautisha wale ambao kwamba wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Maana yake wanalingana wakati mwingine. Na unaweza kumuona yule ambaye kwamba hana elimu ni muongeaji zaidi, mpaka ukasema kwamba huyu ana elimu kuliko huyu ambaye kwamba amenyamaza. Lazima tujue kutofautisha kati ya tui na maziwa, vinafanana sana vitu hivi viwili. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema kwamba je, wanafanana, wanalingana wale ambao kwamba Allah amewapa elimu na wale ambao kwamba wamezembea katika kuitafuta elimu? Majibu ni mepesi kabisa kwamba hawawezi kulingana. Allah tabaraka wa taala akawamaliza kabisa na kuwapandisha daraja wale ambao kwamba wenye elimu, akasema hakika wenye kumuogopa Allah tabaraka wa taala, wenye kufanya ibada za Allah tabaraka wa taala kwa usahihi ni wale ambao kwamba wenye elimu. Kwa sababu gani? Wana elimu, wanajua nini wanafanya, wanajua hili ni baya na wanajua hili ni zuri. Kwa kupitia hivyo basi, watu wenye elimu Allah tabaraka wa taala amewapa daraja kubwa katika dunia na atawapa daraja kubwa baada ya maisha yao ya duniani. Ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa kutokana na ukumbusho wetu huu. Tunachokiomba, tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni wenye kusikia maneno mazuri na kuyafanyia kazi. Wanaktafi bihadha alqadar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe mfupi kwa njia ya shairi. Itifaki imezingatiwa. Bismillah. Mahadi al-hikma ni nuru ya dini yetu. Nanza bismillahi jina la Mola Karima, anofanya tufurahi kwa nyingi zake rehema. Ndiye tunamsabihi mchana usiku mwema. Maahada al-hikma ni nuru ya dini yetu. Ni nuru ya dini yetu, mahadi al-hikma. Tuamjua Mungu wetu kwa elimu ilo ima. Si kwa kauli za watu bali kwa dalili njema. Mahadi al-hikma ni nuru ya dini yetu. Leo tumekusanyana kwa tukio hili jema. Wenzetu wamepambana daraja wamelihama. Iadadi ya twawaona wamefika bila noma. Mahadi al-hikma ni nuru ya dini yetu. Hakika na wapongeza jinsi mlivyojituma. Hakika na wapongeza jinsi mlivyojituma. Usoma hadi kusaza leo vyeti mwajinoma. Hii kozi kumaliza hakika silele mama. Maahad al-hikma ni nuru ya dini yetu. Elimu mmeipata, mmejua dini vyema.
msiwe wenye kunatamka itumie vyema, umma uje nufaika dini ipate heshima. Mahada alhikma ni nuru ya dini yetu. Hapa msije bakia, endeleeni kusoma talawi hadi jamia, someni bila kukwama. Allah atawajalia inshallah kwa zake neema. Mahada alhikma ni nuru ya dini yetu. Kama isinge kuwepo mahadi itazama, inge baki kama ndoto kwa wengi wenu nasema. Mahadi kuwepo wengi dini tunasoma. Mahada alhikma ni nuru ya dini yetu. Napenda kuwapongeza walimu wa salawama. Napenda kuwapongeza walimu wa salawama. Na nishani na watuza wanavyofundisha vyema. Vichwani tumependeza Allah kumjua vyema. Mahadi alhikma ni nuru ya dini yetu. Mahadi waloanzisha Allah awalipe vyema. Mahadi waloanzisha Allah awalipe vyema. Akhera waje kutisha duniani wawe vyema. Wengi wametuwezesha kupata elimu njema. Mahada alhikma ni nuru ya dini yetu. Sirahisi kuamini bure kabisa twasoma. Tuamjua Rahmani kwa nguvu zao tazama. Atawalipa manani malipo yaliyomema. Mahadi alhikma ni nuru ya dini yetu. Sheikh Abdul Qadir raisi wal hikma. Sheikh Abdul Qadir raisi wal hikma. Hakika wewe hodari chuo hiki kusimama. Hakika wewe hodari chuo hiki kusimama. Tunakuombea khari dunia hadi kiyama. Mahada alhikma ni nuru ya dini yetu. Sheikh Nuruddin Kishki kwako pongezi natuma. Sheikh Nuruddin Kishki kwako pongezi natuma. Unatenda nyingi haki mahadi kwenenda vyema. Allah akupe malaki akuzidishie neema. Mahadi alhikma ni nuru ya dini yetu. Wazazi na wahusia kuwaleta waowana. Wasome elimu piwa aitakayo rabana. Mahadi ipo sawia kwa elimu ilonona. Mahada alhikma ni nuru ya dini yetu. Asante kusikiliza kadi tamati watama. Asante kusikiliza kadi tamati watama. Kama tumewachukiza mtu sameheni jama. Kama tumewachukiza mtu sameheni jama. Hapa tunapomaliza twasisitiza kusema. Mahadi alhikma ni nuru ya dini yetu. Ayuha alhadirun, nahnu tulabu almaahad alhikma almutakharijun min marhalati al-i'dadiyya. Waqafna amamakum linuqaddima ilaykum manzumatu al-bayquni. والآن نبدأ بفضل الله تبارك وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا
وذي من أقسام الحديث عدة وكل واحد أتى وحدة أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يلن وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة معنعن كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يسم وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزلا وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك ومرسل منه الصحابي سقط وقل غريب ما روى راو فقط وكل ما لم يتصل بحالي إسناده منقطع الأوصال والمعضل الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعنوان والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف وما يخالف ثقة فيه الملا فالشاذ والمقلوب قسمان تلا إبدال راو ما براو قسم وقلب إسناد لمتن قسم والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية وما بعلة غموض أو خفا معلل عندهم قد عرفا وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتقي متفق لفظا وخطا متفق وضده فيما ذكرنا المفترق مختلف متفق الخط فقط وضده مختلف فاغشى الغلط والمنكر الفرد به راو غدا تعديله لا يحمل التفردا متروكه ما واحد به انفرد وأجمعوا لضعفه فهو يرد والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيقون فوق الثلاثين بأربع أتت أبياتها ثم بخير ختمت.
وإلى هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.